Yes. It becomes. What's your name? Kamau Gengi. Kamau Gengi. From which form? Three. Form one. Which block? C. Form one C. Yes, Kamau. What the one from this stuff from? The one of Mode. Mode? What's Mode? Mwalimu. Kijana kwa nini umevaa mask kwa mkono? Unataka kupigana mwalimu. Unataka